Halo? Njoo sasa hivi. Mimi godoro nishalitoa nje hapa na kusubiria wewe tu. Kabla saa 7 wewe unatakiwa nipeleke kwa mganga. Eh? Basi ndugu wangu usiniangushe na mimi nakusubiria wewe na godoro utajikuta hapa nje. Sawa. Hey, ishakuwa kali. Nenda mbona anachelewa? Yo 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 Mbagala kwetu vimbwanga maseke seke maisha yetu vimishe mishe kibao mtani kwetu yo yo mama. Makubwa, kinachokufanya ushangae hapa kitu gani? Haya kuhusu. Sasa haya ni uhusu wakati mimi ni mwenye nyumba yako. Kama una tatizo, sasa unaona sasa majani yalivyokuwa nini? Sasa mimi nisipokuambia mimi atakwambia nani? Kwa sababu umetoka kuoga, mimi nimejua labda mtu umekupamia mnanie na majani hayo. Hayaja kukuta wewe. Yakikukuta ndio utajua maana ya hichi unachokishangaa wewe. Haujaumwa wewe? Haujaumwa? Utakapohumwa ndio utajua ya majani yana maana gani na yana umuhimu gani. Upo? Kwanza kwa nini unaacha kufuatilia yako unapenda kufuatilia mambo ya watu? Mjini hapa mama. Mjini hapa kila mtu na maisha yake hupo. Wewe shida yako kupokea kodi, sio kutaka kujua ya wapangaji. Yamekuwa hayo shoga yangu. Ah. Yaani umekaa unaacha kufanya kazi zako ambaye wewe mwenyewe unajielewa hapa ninachofanya nafanya kitu gani, unaenda kumfuatilia fuatilia mtu. Hakuhusu miguu wala kichwa. Kwanza upo vipi kwanza wewe? Unapenda kufuatilia mambo ya watu. Mjini hapa. Mjini hapa. Yeah. Yeah, yeah. Ushirikina umetamalaki. Huku kwetu ni hatari. Kuchawi kwetu hakushikiki. Yeah, yeah. Kwetu ni majanga nyumba zako. Sawa, mimi sijakataa kuolewa na wewe. Lakini kwanza tu nikakutambulishe kwa mganga wangu. Lakini Nyangwende, hivi ile swala mganga wewe unatoa wapi? Mganga wewe ni babako, ni mama yako, ama ni shangazi yako? Alafu kwanza baba unanishangaza. Kukutajia mganga tu umepanic. Ulikuwa unajua kama ukienda kwa mganga kwanza ndio yako unaenda kuibariki. Haingi mchawi, haingi mtu yoyote. Sawa, hapa tuliingia ndani ya ndoa. Tukishaingia ndani ya ndoa hizo zuluti za waganga zitakuaja. Siwezo kunifanya ndondocha wewe. Hicho ndio sio kitaka mimi asubuhi asubuhi. Yaani usiniambie hizo za waganga wewe bwana. Wewe si mwana wazazi wako wewe na ngwende. Kumbe ndo wale wale. Ulijua nikikupeleka kule kwa mganga utaumbuka. Una madudu yako kichwani yataenda kutibuliwa kule kwa mganga. Wewe ndo mchawi wangu. Nyangwende. Hivi mimi na wewe anaonesha imani ya kishirikina ni nani? Maana mimi tupo hapa tunapiga story lakini lemba lako tu linanitisha. Kwamba wewe ushirikina umeubeba yani. Si umeelewa eh? Labda hapa tuzungumzie tu masuala ya ndoa. Mimi na wewe tunakuaje kwa sababu wewe wazazi unao, shangazi sio nani huko, tunaweza tukaenda tukalizungumzia ile jambo lakini sio kupelekana kwa waganga. Yaani ukisikia mwanga anajikamatisha mwenyewe ndio leo. Umeshajikamatisha kabla tujafika. Sasa kama undugu ndio anakuwa ganuksi bala. Twende kwanza kwa mganga afu ndo tunaenda kwa undugu. Umezamilia kabisa ulichoongea. Hivyo hivyo. Limetoka kabisa katika mimi. Kama mbwai na iwe mbwai. Basi fresh. Fresh. Mimi nimeyafiki hilo. Hiyo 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 Mbagala kwetu. Vimbwanga maseke seke maisha yetu. Vimishe mishe kibao mtani kwetu yoyo mama. Sawa, mimi nimekubali kuoana na wewe lakini na sharti yangu. Ukikubali masharti yangu iko tayari funga ndoa hata sasa hivi. Wewe mtoto wewe upe mimi nishinde mashariti mimi. Nipe shariti lolote mimi naliweza. Niko tayari. Sawa. Masharti yangu ukitaka tuoane, twende kwanza kukutambulisha kwa mganga wangu, afu mambo mengine yanafuata. Mwa mganga? Niko tayari kwenda kwa mganga mimi. Kwanza nilikuwa natoa wewe mwanamke utakuwa na mambo ga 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 ga
Haa, mimi mwenyewe mampo kaki ganga mimi na hatua. Nataka mimi ili kusuti mii tukiachane. Tuente kwa mkanga. Tuente tukaweka mampo kaki inga. Ili kusuti wa jampazi wa sija wakanibia mwanamke mwope kama wewe. We, kuhu tayari? Niko tayari kabisa mama. Mimi kwangu. Niko fresh. He, he. Kwa sasa tunatoka lini? Yani hata sasa hivi niko tayari mama. Unachelewa wapi? Toni kumpatia mama. Jamani. Mimi mtu wangu anataka. Mimi nakupenda sana. Nampende. Yani mimi niamini kwa 100%. Nakupenda kabisa. Sasa wewe ndo utanifaa. Hapo ndo ndoa yetu itaenda vizuri. Kweli eh? Ujue mjini hapa kila kitu tegemea mganga, mambo yako yanaenda hivi. To mana. Mambo fulani ipi ni nataka nikwambie kitu fulani. Jana usiku niliota. Unachuka kakaranga kama hivi. Kama kakaranga kama. Unanitukia kwenye mtomo wangu. Nikasema mwanamke vipi anataka kunifanyia mambo. Kumbe mambo fulani ya anachanganyikana. Sema mhogo juu. Nataka mhogo kama mhogo gani. Hapa na kakaranga. Unanitupia. Ni amka asubuhi na kuwaza. Mimi niko tayari mama. Fanya mambo unavyotaka wewe. Tunaondoka. Haina shida. Ushirikina umetamalaki, huku kwetu ni hatari, kuchawi kwetu hakushikiki, yeah, yeah. Kwetu ni majanga nyumba za kupanga uswahili umetawala. Makikiki kudondoka, makikiki kudondokea, makikiki kudondoka, makikiki kudondokea, makikiki kudondoka, makikiki kudondokea, brrrr, makikiki kudondoka. Matikiti kudondokea. Aya. Karibuni, karibuni. Asante. Mganga Mwakatobe, ndio hapa huyu mchumba wangu. Ndio. Mchumba wangu. Ndio. Wewe. Huyu mchumba wangu. Huyu mchumba wangu. Wewe ngoja. Mchumba wangu. Ndio mchumba wangu. Sawa kama mchumba wako. Nimemwambia kabla tujaoana kwa sababu nikakutambulisha kwa mganga wangu. Hilo ni jambo zuri. Mmefanya jambo zuri sana. Inabidi tuangalie nyota zenu. Ili tujue ndoa yenu itakuwaje. Kuna watu wanakosea. Wanaoana lakini hawajaangalia nyota zao. Nyota zao zinakuwa ziendani. Ndo maana unakuta mtu kaolewa asubuhi jioni kaachika. Anaolewa mara wanagombana, nyumba itulii, riziki hakuna. Nyota ziendani. Ngoja tuangalie nyota zenu. Eya. Eya. Nyota zenu haziendani jamani. Hapa kuna ndoa hapa. Mganga Mwakatobe utakuniambia mimi na tena tuuane. Nyota zenu haziendani. Huyu kaolewa na jini makata. Ni mke wa mtu. Hilo jini makata ndo limekupanda wewe liko kwenye mwili wako. Na linaziba nyota yako. Ndo maana wewe mgumu sana kupata wanaume. Tusaidie sasa mganga, huyu nani kusudi mimi huyu nisimuache. Nampenda sana. Hapo hakuna ndoa. Labda tuongee na majini. Tumuite jini makata tumuombe. Mnaweza mkaongea naye mkamuomba. Ngoja tumuite jini makata mwenyewe muongee naye. Wakulungwa. Jini makata anakuja. Anatoka mbali sana. Huyu jini makata ndo anatumikaga hadi TANESCO kwa ajili ya kukatakata umeme. Ndo kazi yake kukatakata. Na huyu anaweza akaja hapa. Akakatakata hapo ulipokaa unashangaa na chukua kibarakoa chako na kikatakata unakiona hapa kibarakoa kimekatika walu. Ngoja tumuite. Jini makata anakuja jamani, anatoka mbali. Anatoka TANESCO mbali sana. Jini makata, tunakuita. Uo! Aya, wamekata. Jini makata, tunakuita. Uo! Aya, wamekata. Uo! Aya, wamekata. Uo! Ayai! Hey! Habari yeye? Salama. Salama, kabisa. Hey, nimekuja.
Tio. Mimi ndo jini makata nimekuja. Jina lingine wananiita Jaiva. Call me Jaiva. Nani jina lako? Jaiva. Bwana niita Jaiva. Jaiva. Call me Jaiva. Nakuja kama migulu Jaiva. Mimi Jaiva. Jaiva. Wewe kwa nini unachukua mke wangu? Hapana. Unaningilia maungoni? Unaningilia maungoni? Hapana. Huyu mke wangu mimi. Huyu mimi akilala usiku nakuja, nakula vitu vyangu, nakula mpunga wangu vizuri tu. Wewe unaningilia maungoni? Eh? Eh? Unachukulia mke wangu? Mimi sijui kama mke wako huyu. Lazizi, nyonga mkalia hili. Unasaliti. Sasa mimi nitajuaje kama Juma kata ananipenda? Mimi siwezi kujua kama unanipenda. Wewe si unaotaga usiku? Unafanya kwichi kwichi kwenye sita kwa sita. Mimi huyo. Naota kwa lakini najua naota jini maaba. Wewe sio jini maaba. Jini maaba bate mtoto mzuri kama wewe. Mimi huyo jini makata na kula vitu vyangu. Hakuna hata kidogo kumpenda mtu mwingine. Sitaki mniingilie. Unaniingilia? Unaniingilia, si ndio? Sitaki. Sasa anasemaje? Hapa hakuna ndoa. Hakuna ndoa. Ule wako ushoboke, umuoe huyu. Na kupiga bonge la konzi. Konzi la utosi unameza ulimi. Nitoto jika hapa. Hakuna ndoa. Huyu ni mke wangu. Na mimi naondoka. Nadhani mmewasikia majini. Na mizimu mmesikia. Tumesikia. Wamesemaje? Wametuambia huyu hawezi kunioa mimi, wameshanioa majini. Wewe. Eh. Mama. Wewe umeakanyaga. Ah? Wewe umeakanyaga. Mama. Wewe. Kumbe wewe unashiana jini makata. Mama. Mbona hujaniambia kama huyu anaolewa na mwanamume mwingine huyu? Eh? Wewe mbona hujasema toka kule nyumbani unanificha mpaka unakuita mganga anasema ukweli? Na ndo maana nimekuambiaje ukitaka tuwale twende kwa mganga. Sasa tungejuaje kama nimeuliwa na jini? Sasa mganga tusaidie bwana. Nampenda mimi huyu. Huyu jini makata linamsumbua. Na ili kumtokomeza huyu jini makata, kuachanisha huyu na jini makata. Eh. Inabidi tufanye tiba. Kweli nifanya hivyo bwana. Nitawasaidia, nitawaachanisha naye. Lakini kuna mashariki. Hususani kwa wewe mumewe. Wewe unaitaka kumuoa. Kuna mashariki natakiwa ufanye. Wewe unampenda huyu? Nampenda sana huyu. Huyu malaika wangu huyu. Uko tayari? Toka nyumbani namwambia mimi niko tayari. Yote mashariki yote na niko tayari. Niambie. Una moyo? Ninao. Mashariki ni mawili tu. Ila inatakiwa uchague moja. Ubakwe na wachawi. Au ufe. Yeah. Ushirikina umetamalaki. Huku kwetu ni hatari. Kuchawi kwetu hakushikiki. Kwetu ni majanga nyumba za kupanga. Uswahili umetawala. Yule anapenda kudanga. Kikobuza mpaka kimara. Kwetu kuna wanga wapenda waganga. Hawaoni hasara. Kuvunja na sinji ya panda. Kutu kucha kutoa kafara. Na mapenzi ya pita kikomo. Wivu lopitiliza. Kutu mudomo mudomo. Kugomba na kusona mana. Okundo kwetu Mbagala. Mbagala.